tunapeana hizi computer kwa sababu ya automation. Hii inamaanisha records zote zitakuwa clear. Lengo na shabaha ya kupeana hizi computer ni kwa kila SACCO iwe inafanya mambo yake with transparency. Na automation ilituonesha umeweka pesa ngapi, grant imekuja ya ngapi, hivyo. Kwa hivyo hakutakuwa na masuala ya dhulma ama kuibiana. Kwa hivyo nataka tu niwaulize wananchi, opportunity ndio hii imejitokeza, serikali imeendelea kusaidia. Kwa nini leo tumetoa hii hapa peupe? Ni ku encourage kila mtu aone kuwa hii process ama umradi wa NAVCDP ambao tumesema utaleta mabadiliko zaidi, bali na zile hatua ambazo tumepiga kama county za kuinua kilimo. Pia kuna hii grants ambayo inasema toa kidogo na upate chingine. Crucial that kila SACCO ina qualify for up to 1 million shillings, ambazo hizi computers is the first part ndio waweze kuanza automation. The purpose of the inclusion grant ni kuwezesha computers the SACCOS to set up and start activities. Kutoka hapo, those who qualify will be granted another grant called matching grant. Na hiyo matching grant ndio wenzetu hapa amesema is up to 3 million per SACCO. Ile SACCOS itafikisha savings ya 500,000, tunaanza kuwapatia phase 1. Baada hivyo hivyo mpaka, lakini wakiweza kufikisha pende tunaweza kuwapatia 3 million union at once, tuko radhi hivyo tutawapatia hivyo hivyo. Tukapawa, tukipokee kwa moyo mkunjufu na tu kila mmoja akienzi aseme hiki ni changu.